Kwa majina naitwa Benson Korir. Natoka Elgeyo Marakwet County. Stima ilifika imetusaidia sana. Tulikuwa tunachukua simu kilomita kama mbili, unaenda unalipa 20 shillings. Sasa iko hapa na charge free. Kila wakati nikitaka kuchaji na charge, radio nasikia, sinunui mapetri tena. Wanafunzi wakifika kwa shule jioni, wanafanya tu homework kama hata mimi siko. Wanawasha tu stima na kufanya mpaka late. Ile imenipunguzia karama ya kununua mafuta taa. Juu nilikuwa nikitumia pesa mingi. Kuhusu communication, naweka tu radio, nasikia news, kila kitu. Connection niko sawa. Network siwezi kuwa mteja, niko 24 hours. Kwa hii 1 mile, manyumba 42 walipata, tulipata pamoja. Niko naye hapa majirani, kila mtu ako sawa. So, serikali imetusaidia sana. Sana, sana.